Karibu. Karibu, ongea, ongea, ongea. Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina naitwa Hedi Odhiambo. Yeah, yeah. Pastor, nilikuwa nataka uniombe. Unataka niombe nini baba? Mimi ni mkaji wa Kilifi. Aha. So kuna babangu alikuwa huku Kenyatta, alikuwa na kansa. Mhm. Kawa aliaga. Akaaga. Nimenyimwa babangu juu ya bill, siwezi aizi enda nyumbani. Goja, sijaelewa hapo. Rudia tena, anza venye umeanza. Kitu ya kwanza nataka uniombe, nipate nguvu kwa hii mguu yangu. Mm. Pastor Ezekiel ndiye amefanya hii, saa hii bado niko. Nilikaa miezi tatu sikuwa natembea. Yes. Hii mguu unaona venye iko, ilikuwa ni alama yote. Sasa huku imeanza kupona. Na aliniambia kuna venye itapona pole pole. Yeah. Ingawa huwa natembea nikienda nao kazi. Unafanya kazi wapi? Nafanya kazi Mombasa. O Mombasa? Yeah. Na umejipataje hapa? Huku nilikuja kuona baba. Ako wapi? Sasa yuko City Mochari. Yeah. What happened? Alikuwa na kansa. So na hii mguu yako ni nini ilifanyika? Mguu tulikuwa tunafanya na mafundi. Lakini sasa mimi akili yangu niko sharp kwa kazi. So ninapendwa wangu na wadozi. So tulichanganywa na wataita. Kuna siku nilibeba boda asubuhi nikisapanga mafundi. Bodi linigwara kidogo. Hiyo mguu ikaanza kufura. Ilifura mpaka ilifika kiwango yenye hata ile kazi niliacha. Ikawa sasa imenilemea siwezi tembea. Ule mdozi aliita nikamwambia siwezi kuja, mguu imefura na siwezi tembea. Na nina mtoto mdogo niliachiwa na mamake. So huyu mtoto ndio nilimwambia mamake alienda. Kwa mama alifanyiwa operation na walisahau pamba ndani ya tumbo. Ati alifanyiwa operation wakati anajifungua yani. Ehe. Na walisahau pamba ndani ya tumbo. So baada ya miezi mitatu alikufa. Mimi ndio nimemlea, niko naye hapa sasa hivi. Ako wapi? Ako hapo nje. Yeah. Ako na miaka ngapi? Mine na miezi tatu sasa hivi. Miaka nne? Na miezi tatu. Waliwacha pamba ndani ya tumbo. Ilikuwa ni wakati wa corona 2020. Yes. Sasa unajua walikuwa wanabembeleza tu madaktari ndio watibu watu. Sina tu kujua. So sasa utajuaje, wewe ukaona. So ilimzumbua, ikawa ilisindikana. So wakati nilileta shida kwa hospitali, ilibidi nimeenda Makadara sasa. Nikamwambia daktari fulani hapo ndio akaniambia acha tumfanyie x-ray ndio tujue shida nini? Ni nini? Ikawa alikubali kunifanyia, sikuwa na pesa wakati huo. Wakajua shida penyiko. So kufanyiwa ingine, alikufa. Yeah. Pole. So nimekakaa tu wakati wa kusindikiza huyo mama, niliambiwa niwaache mamangu mtoto. Lakini huyu mtoto alizaliwa kwa shida yani. Na sasa hii umekuja kuona baba yako? Mzee nilikuwa na hii barabara nimetumia sana. Juu mimi nakaanga Mombasa. Tulianza Homa Bay wakati alianziwa upari nini, walijua tu ako na kansa. Ikasindikana. Tukapeleka yeye Kisumu ikasindikana. Tenwek. Sasa bili ilikuwa nakuja juu na mimi ndio kijana mkubwa. Sasa ilinisinda. Hata unaona ndio hii. Bili ilinisinda. Sasa huku alikuja mwenyewe aliniambia kijana wangu mimi siwezi fumilia juu naumia. Unakuja Kenyatta mimi mwenyewe. Hao madaktari wameniambia niende Kenyatta. Si akakuja Kenyatta. Sasa mimi nikamfuata tena ndio huyo. Sasa nilikuwa nakujanga kumuona kila siku. So vile alinipigia simu ya mwisho alifanyiwa operation na akawekewa nini kwanza? Mpira ya kukula. So mwili kaanza kufura, ilisindikana operation. Kupumua na ilikuwa shida. Kawa alikufa sasa. Okay. So huku nilijikuta sikuwa na pesa.
na niko na ndugu yangu kule ambaye ananifuata. Ako yeye pia nimemwacha tu kwa yule ambaye alikuwa jirani ya baba yangu kwa hospitali. Mhm. Nilimwambia aende na huyo mtoto niende nitafute pesa. Ndio twende nyumbani. So nilienda Machako, so jamaa alikuwa makanika jana. Nikamkosa huko, yeye pia aliama. Nilirudi huku Junction jana. Na mtoto. Mlala wapi? Nilienda nikaongea na mwenye guest, hata mzigo zangu ziko huko. Nilimwambia venye niko. Kaniambia ungekuwa peke yako usinge ku understand, lakini una mtoto nitawapea mali yako. Mlala wapi? Guest nyingine huko huko juu. Ni ile sipaelewi huko vizuri. Ya pesa ngapi? Ilikuwa 300. 300. Lakini aliniambia ananipea nyumba free, si ati ni nini. Ndio nikauliza nyumba kanisa huku, nikuje kwa kanisa kwanza niombewe. Okay, mama yako? Mama ako nyumbani. Tumeuza kila kitu. Hata saa hii ni fair na kutafuta. Naenda kuuza samba. Ili nikuje nipokee baba yangu. Sasa unatafuta fair kwenda wapi? Homabay. Homabay. Yeah. Homabay unapita Kindubay unaenda Homabay. Tunaingianga na hii ya Kisi ama unaweza pitia huko Kindu. Kindu ama Oyugis. Unaweza ingia na Oyugis, unaweza pitia ile ya Kindu chini ama unaweza ingia na hii ya Rongo. Yeah. Sasa ni fair umekosa ya kwenda huko. Yeah. Fair kwenda huko ni pesa ngapi? Ni 1,200. Na nikifika Homabay tena naenda hadi Mbita. Hadi Mbita. Yeah. Kutoka Homabay hadi Mbita ni pesa ngapi? Homabay ni 250. Ni 250. 50. Shika. Zimeanza kukuja. Haya, mwingine alete basi kabla sijatoa. Ndio hata uchukue hiyo baraka. Leta kwa mkono yangu. Akiniita taitika, akiniita taitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi fanya kazi. Sitengeneze hii pesa. Nitafanya kazi ya Bwana. Salama, roho ni mwangu.
Salama, salama. Oh, Roni, ni salama, Roni, mangu. Salama, salama. Nasema ni salama ro oni mwangu. Salama, salama ro oni ni salama ro oni mwangu. Salama, salama, rohoni, ni salama, rohoni, mwangu. Salama, salama, rohoni, najua mtu wa Mungu uko na shida, lakini tamka kitu kwa sababu ya huyu ndugu. Mwambie Bwana atamtenda jambo. Keyboard juu, mwambie Bwana onekana kwa huyu ndugu kwa jina la Yesu. Swings, mwambie Bwana Yesu tenda jambo katika huyu ndugu katika jina la Yesu. Utamke tu jambo tu, mwambie Bwana ni wewe, mwambie Bwana Yesu ni wewe unatenda. Zile kata la baba babus, mwambie Bwana Yesu tenda, mwambie Yesu tenda, mwambie Yesu tenda. Mwambie tu onekana kwake kwa jina la Yesu. Kila moja tu inua sauti yako. Kisikia machozi tu namulilia Mungu kwa sababu yake, tulie hiyo tu machozi. Mwambie Bwana kumbuka huyu baba, kumbuka huyu ndugu. Kumbuka huyu ndugu. Hata ninaomba atawe siku yako moja kukapatikane mtu atakaye simama kwa sababu yako. Kupatikane mtu atakaye simama, ndiyo wakati huo wako utakaofika. Na pengine uhitaji msaada kwa Mungu. May God send help. May God send help. May God send help. May God send help. Kila moja tumwambie Bwana. Mwambie Bwana kwa sababu ya ndugu yonekana tenda. Oh my Father, my God. Yesu wangu tenda. Ni machozi kwenda mengine. Na kweli kwa hakika umesema kwamba tutamaliza vizuri. Ninaomba ikawe ndio ya mwisho katika jina la Yesu. Na Mungu ulioniita, ulioniokoa, uliyesema nami 2008, my Father, hiyo sauti yako ikaonekane kwa yundugu sasa. Apone na afunguliwe katika jina la Yesu. Apone na afunguliwe kwa jina la Yesu. Apone na afunguliwe kwa jina la Yesu. Pana kwa jina la Yesu. Pana kwa jina la Yesu. Pana kwa jina la Yesu. Yeyote anayewaroga uchawi na uregesha kwake. Pana in the mighty name of Jesus. Pana kwa jina la Yesu. Pana in the mighty name of Jesus. I set you free. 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 Roho yote ambayo imetuma kinyume na wewe ina mamlaka na ina uwezo. Baba, na kuweka huru kuanzia siku ya leo. Sauti iliyosema nami kuweke huru siku ya leo. Katika jina la Yesu usiteseke tena. Mateso yakaishe kwa jina la Yesu. Mateso yakaishe kwa jina la Yesu. Strings. Bwana Yesu, natangaza neema na kibali. Natangaza neema na kibali. Pona. In the name of Jesus, I set you free. In Jesus' name. Mtu wa Mungu asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama kanisa. Wale mnazina kuombea kanisa hii, iombee sana. Wewe unaombea kanisa hii, iombee sana. Wewe omba. Wewe ambao unayeniombea, omba tu.
omba. Endelea na kuomba. Bwana akubariki. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu ametoka Nairobi. Ameenda amechukua baba amempeleka City Mortuary. Na ametoka amekuja Machakos. Hata kwa mtu ndugu yake ambaye anajua kwamba atamsaidia. Lakini hajapata msaada. May God send friends in your way in Jesus' name. Nasema hivi, Mungu atume watu katika njia yako. Ujue kwamba si kwamba hakuna mtu angempigia simu lakini wako, lakini watu hawana maana. Wako wako na simu. Kuna watu nafanya kazi na wao. Lakini those people they are not there. May God send you helpers. Mungu akutumie mtu. Hiyo siku tu Mungu akutumie siku. Atumie mtu, yani akutumie mtu ambaye unajua ukipiga simu saa hii atakuja kwako. Mungu akutumie mtu hata lala. Kwa sababu unaumwa hata lala. Nasema kwa sababu unaumwa hata lala. Atakuwepo hapa hata kama ni kwa simu akikwambia ndugu, mama bado utapona kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Baba tayari umepona. Kuna ndugu alikuja hapa alikuwa mgonjwa sana mguu. Ilikuwa imeenda kukatwa. Ilikuwa imeenda kukatwa. Na nikamwambia, "Sasa hivi nimemwona amevaa kiatu na amepona." Yesu akawa amemponya. Mguu yote ilikuwa hapa mbele ilikuwa imeisha. Ilikuwa karibu naona mifupa. Bwana akamponya, miguu imerudiana, ija kwako ni kidogo. Utapona, utampumzisha baba vizuri na hautangangana tena kwa jina la Yesu. Ni pesa ngapi? $6,150. Shika baba. Na mimi nitakuongezea 2,000. Sawa baba. Ndio hizo. It is well. Gusa mtu mwambie it is well. No, gusa kwa mtu mwambie it is well. Hivyo hiyo Mungu ametengeza njia kwa sababu hiyo ndugu. Mungu akutengenezee njia. Mungu akutengenezee njia. Iwepo kwamba anaweza akaenda akope mahali alale. Na huyo mtu akamsikiliza. Na akasema ninatafuta kanisa. Na the best thing akaangukia hii. Akakuja tu hapa. May God direct your steps. Nasema may God direct your steps. Mungu akaiamurishe hatua zako. Uko ambako mtu wa Mungu utakuwa unaenda. Mungu aamurishe hatua zako kwa jina la Yesu. Sema amen. Hiyo siku utakapohitaji msaada, naomba Bwana akutumie msaada. Nasema naomba Mungu akutumie msaada. Hiyo siku utakapohitaji watu na upate upigie wengine wamefunga simu, may God send and help in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Gusa mtu mwambie mimi ni mbegu ya Mungu. Gusa mtu mwingine mwambie mimi ni mbegu ya Mungu kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Amen. Gusa mtu mwambie it is well. No, mguse tu mwambie brother it is well. Tazama ishi sasa kumtazama Yesu amenena mwenyewe. Haleluya. Tutaishi tukitazama. Tazama, tazama, inua kibon. Ishi sasa kumtazama Yesu amenena mwenyewe. Haleluya. Tutaishi tukitazama.
ujumbe wa Bwana. Haleluya kwa maisha ya daima. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya maisha ya daima. Nikisema tazama, ishi sasa, umtazama Yesu. Amenena mwenyewe. Haleluya, tutaishi tukitazama. Baba, Bwana ametenda kwako. Nimesikia anga imefunguka. Bwana ametenda. You are coming here with a testimony. Unakuja hapa na ushuhuda. Mungu amekuponya. Sikiliza. Mimi najua Mungu amenibariki. Hautawahi kuwa maskini tena. Hautawahi. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 10. Hii program iko YouTube na Facebook. Hautawahi teseka. Hautawahi teseka. Hautawahi. Baba, hautawahi teseka kuanzia leo. Mungu anatumana mlango kwako mmoja. Utakufanikisha maisha yako yote. Na kwa sababu Mungu atakufanya mtu mkubwa, kuna watu watakuja kwako. Wasaidie. Help them. Okay? God bless you. It is done. Tumpe Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu.